I'm Zakaria Sereti from 4 North, this Kericho High School. Courage, brother. Do not stumble. Trust in God. And do the right. Welcome back to the Royce. El Shaddai. El Shaddai si kuna kile mimi na dai kunilipenda kama mimi sifai sikini fai. El Shaddai ulidai juu yangu sikini lai. Waswahili wanasema ati aliondole sipite. Then what is the essence of learning past tense? Does it really make sense? Nakumbuka nilikuwa nimehama akaniribut. Na sasa hii mzee mimi sina shida kwa Simba wa Yuda ashalipa ushuhuda. So kama moji, wacha nisijifanye mjanja ni Jesus. Mimi niko na tricks yenu ni Jesus. Maswali kibao mie mi uliza. Bila Yesu maze unioni, mimi ni kama kato wa Jesus. Yesu natazama, bila ya mimi tazama. Aisifuye mbua, imemnia. Maze mina msiku, ndo menitende. Nizanita Cheru, mtukia kwa mkwa mitu mati. Nizanita Heavenly Body, because I'm a star. I'm a point by nature, I'm a Christian by feature, and a creature by God's word. Daima mimi Mkristo, mimi mzaliwa.